Ndugu wa Tanzania wenzangu, mimi Frederick Shoo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania na mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, nachukua tena fursa hii kuwakumbusha kwamba siku ya sensa inakaribia tarehe 23 mwezi huu wa 8 itafanyika sensa katika nchi yetu. Ninawaomba sana Watanzania wenzangu, tushiriki sote, tushiriki kikamilifu katika zoezi hili la kuhesabiwa. Nipende kuwatoa wasiwasi watu wanaoogopa jambo la sensa kwa sababu eti za kidini. Tangu mwanzo katika vitabu vya dini, Biblia, Agano la Kale na hata Agano Jipya, kuna taarifa za watu kuhesabiwa. Labda tu tukumbushane kwamba wakati mwokozi wetu Yesu Kristo anazaliwa, tunaambiwa baba yake na mama yake, yani Yusufu na Mariamu, walikuwa wamefika katika mji wao wa kuzaliwa kwa ajili ya kuhesabiwa. Ilifanyika sensa. Na kama ingekuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu kama wengine wanavyotaka kusema, basi Mungu asingeruhusu mwana wake Yesu Kristo azaliwe katika mazingira hayo ya kwenda kuhesabiwa. Wenye hofu ya kuhesabiwa kwa sababu za kidini waondoe kabisa wasiwasi wa namna hiyo. Ni jambo ambalo limekuwepo tangu mwanzo na si kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu.